Manga lizwa tukufa he Facebook FM wa shilizwa tukufa he radio ya majapari unungari jihunda wa nu kumori hidrokarbur habo ya kaya ya grupo elektrojeni ya waende na ujiamro ama deheli mwona oo ya kosep haba hando wendeo na ujia armale daho la kumori hidrokarbur habende manga lizwa tukufa he Facebook FM priorite direct le daho la hidrokarbur waende ya grupo elektrojeni ya waende na ujia mro. Eh bang, ye ngar chunda banu. Ngar joli nda ereks ya ima famana shadu mambia luka hunu kozep. Wasa ngar chunda banu. Uliho tuhumo ya ukaya wanchi ya mro homo wanimo hidrokarbu. Eh bang, ye wangali kwa kukua he ya Facebook FM. Mjorongo wa kalita kitangazaji ya ukana mimi journalist siro harumazi ya zangu za kawanyida tijabano abonu wasilo banu tishia, tishia bombi ya mwadu pum kumtidojise matotono ila central ya homo enje wa hidrokarbur na mwishendo de central ya homo enje wa hidrokarbur ya hizao mfubi ya mro mejue merci kajavira 5 minuiti wafanya alerte ruju ya hao alafwe alerte ruju wa hojua. Gamjoba latin parzani nyinyi wanama matangazaji ngamazo mnangari ya rumaze hazi saba na mstoperangu waga bajali ya jiri vana alapunga jelia tawa hivyo vipia waja shaheli ila mfubi ya kauheya ibunguza kartujua ete zilo mono wananyasi wa hidrokarbiru wa metrize situasyon de toute façon kartuone ila mfubi ya kauheya harumo moteri ya heyaten. Chaho ko elo moteur unjiamno de groupe électrogène ya drokarbu de groupe électrogène ya haou ya yaban voilà en général. OK marabamenji marabamenji wangalizi wa Facebook FM machilizo tukufu wa radio majapari ebenge do lindi ya ema famana wa hele shirika la hidrokarbur waje wajitamke ebenge nga mwanao magari ya hekozep ngajumrao banu Je suis venu à la maison. Mtijua tu amade heli maishi ya mtangazaji na ujitamka wangalizi wangalizi watu kufuwa he Facebook FM amade heli mwona olindele gari la he kwa zep la uzimo mro garjo olindi ya reaksio ya hema vamana mwishi ya reaksio ya mtangazaji Ahmed Ibrahim ili mwone sasa do mwambiani ukao mro usangu metrize wahi uzima uliho de mtangaza Ahmed Ibrahim ya kaujimu ndaharu mkabala unu ebonge zembawa za kozep ngazi jimu ndaho vano ngari jimu ndaho vano hidrokarbur ngari jimu ndaho vano hidrokarbur ebonge wangalizi watukufu wa he Facebook FM washilizi watukufu wa hera radio ya majapari nana ya gri televizio do mwabiani ukaya ngarijunda wabanu hidrokarbur havo ya ka bandi ya ripari sazi habari ya ukaya mro wede na unjijaruma lida holinu na Ahmed Ibrahim haonesa ukaya inde grupu elektrojeni ya hao uliho ya mtangazaji ya bange ngarijoli inda ya reaksio
société comorienne des hydrocarbures wajitam ke uliho des ajiri usiku leo unu leta sila leo linu ebanga do mabiani ukayanga mwanao e magari ya ile shirika la COSEP na mabiani ukaya na ni zidoka kazi la yao garjo lindia ya reaction ya ma vama na wa hydrocarbure ngarlinda wa reaction ya ma vama na hydrocarbure abo ya kasi watangazaji ndongozaji la vimari moneseni Yabungar Jolinda, ili ya mavamana wajiwa rongowe, waonese ezajiri osi kwa leo unu harumale daho la hidrokarburi. Facebook FM. Washilizo watukufu wa radio ya mmoja pari ngarlindi yao reaction ya hema vama na wa hydrocarbure na mwambia nyuka ula mro waka ujimunda mwale dao lino sa mwa metrize yaani sa mwa metrize wa na si ngarlindi yao reaction ya hema vama na wa hydrocarbure ngarlindi yao reaction ya hema vama na hydrocarbure wajewaro nesi eza jiri hindi osiku wa leo unu harumale dao lino cha uliho Ri suali mtangazaji mzima wanzi hatu Ahmed Ibrahim ya kaujihunda rumwezoni haunesa ukaya grupu elektrojen ya hele dahula hidrokarbure yende na uparisiwa ni ajali ya mro shahunu haunesa waja ukaya wanru sa wao ndiyo metrize ewe nge wangalizi watukufu wa hee Facebook FM waishulizi watukufu wa hee Radio ya mwajapari ngarajo utengelea Hili ujua Wanada mwato jokia filisha yoti wadani Umuho cha wanjana mkulikudu wa mro helio Zabono no sisojoji penjia Sale oba kambuwa kabu wanzibu wamba mna problem wanjia Zabono wajia filisha Lijaburi wadungu Wanada mwamba rinjamdu warambi wajewabe Chakwa tutawa Chawarambi wajewabe wanandogo wa heli yorishidili jiri rengezi ya nisar mwa hindi sofi mewana hiyo fili ya njiarima ya njiarima njini kwamba bujokari ya bu ya mna fili na unuangu wa sawazi watasi mtaslima mtile jamu samani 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 mananyasi samani basi problema jomba za urumisha za uzimambu wa pia ndizo dauni ya boyo timba ndo ajoka ipazandu problemu unda hodi Zani sababu ndoa sioni mikauni. Maji zemu zemu. Pia zina nguzo wanga bwana. Wasoma waloni zoya. Shamba mzimi yao. Yote ndo unjia bota zina uzima. Mwaka la bili na uzima. Lelo kada bili leo. Mwaka la bili naona upote. Ewa kada bili wanataa wana hakila kwa kitekniki yao. Shabu hapa sasa ingoto kama ndio bala ule tanja hata ipa nikio. Chati pani kajuru tabisha hata ungo kama. Ewa asante. Yaani ngo makinisho o umma wa Komoro walio harumo mjiwanzi wa Moroni ukaya watike haruma taradu ni choka yonse kachele wando ili sala ya huko yao kuna problem ka hununje mro e ka wamba hunji ya mro ngabwezana za uzima avara hoja ka usumpi ya mahali wanadamu wasoma forma afanya formasi ya hayo walo muhari yao mutimba ndo jukai charma pani Eundo mwenje wa Teresite do ajiri Teresite do afanya zo do Teresite hao Ah, santa ngao suku. Ah, santa suku. Amongoye. Wachilizi watukufu. Wahe Facebook FM wachilizi watukufu. Kirani na amdurungwa kirani. Anzi, mga jumro vanu hidrokarbir, kanzari juwe nga unafikira ngavi, uliho desajiri, armale daho la hidrokarbir, havo yaka mrahazi ya saharungo, haba umakini shemara hiya ukakabati mziro zajiri. Siri jivi, waha ukaya, nga mjwa ukaya umro wa jonjia hidrokarbiri havo, yavo yensi kamili liwa joka iriki. Donko wabenge tishia ize makalima mrahazi wa hidrokarbiri yao nesa ukabodo njia wa namundo na namundo shaoshinda wa rekebesha. Yavo mesaji njobe ha mwanzo nibeshe madamana wa hidrokarbiri ya ukabodo njia wa namundo. Donko unawarengezi hadhari ndondo ndo. Haukaya eka hidrokarbiri hivi yabu wakomori wabipia yabu tika anzano nesoka ya mnamro na mnamro yabu ngejokiri ukaya umro unjia mduka jawahi ya kayabo au haroha wa karma bunjilio wanruariki na rengeza hathari ndondo ndo na umakinishi wakomori haukaya wanurizamba ho zendongongi zosu kontroli kabati hatabata buitoka yonzi shada hizo
na warengeze hadhari haukaya na mro yabo yekomorige joriki na ngamfikiru kaya wakomori mwono hunuhuja ya tengo jinji yozo ntipi ya davo wa shangaya wa mro yani wao wekare duangali ya omroenge ula mro wa kweli watambali ya wanu wakaundi habanu wajoka wariki pia wakaba tingu wa joa hiya rambi mafurado hiyo ya joka tambalia wanuwaji ya mro yole mane kaonga riparao madhamana he drokarbir warengeze hadhari nungo ili zenongo zao zitiloke na mnayu barabame njianzi ya mange wangalizi watukufu wa Facebook wa Femdo makinisha ni ukaya uliho imrahazi wa drokarbir harungoa haonesa wakakabati nziro za jiri wasa wa metrize ze etensel haukawamba wa imna mro mtiti uliho ndao kaja wa shangaza ebonge ngarjo nani makati ya jau heni zi jo ulaia ngarjo mnikani harumai mbawa ya Facebook FM.